Nimetoka, nimetoka, nimetoka unisaidie, nisiwe kama nilivyo sasa. Bona moyo wangu na mashaka, kama ufanyiki tu, mimi na kuchisha ili kuhifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa. Mimi na kuchisha watu wangu na kuwaambia fanya jambo. Kaza sikiliza, yako matokeo ambayo wewe unasema ni maisha yako, lakini hayo matokeo ni uongo. Wanakuambia uongo wachao. Na kwa nini? Kwa sababu tayari shetani alishaingia kwa njia ya uchawi. Roho ya uchawi unaweza ukaikadilia chini, lakini yenyewe inafanya kazi kuliko wapendo, kwa sababu wao hawakutaniki Jumapili kama wewe. Wao ni kila usiku wana ibada, ni kila usiku wana gathering, ni kila usiku wanafanya shughuli zao, na wako committed, wana roho ya excellence, spirit of excellence. Hawakosei wanachokifanya, kwa sababu kukosea kwao ni kifo. Tofauti na sisi, Mungu wetu mpole, unaweza ukachelewa ibada, unaweza usitoe sadaka, unaweza usifanye kitu na ukaendelea, na kama umekufa kiroho, dhamira isipokusujia, unaweza ukaendelea na makosa, unaweza ukaendelea kutoamka usiku, na unaona ni sawa, unaona ni sawa. Leo hii unakuta wachungaji hawana muda na Mungu, kiasi kwamba wana doubt hata ukisema Mungu amesema. Lakini kanisa la Pentekoste ambalo itakiwa roho wa Mungu awe anatawala, sasa hivi mashaka ya wivu. Biblia inasema hivi katika Yakobo, panapokuwa na wivu na magomvi ndipo penye kila tendo baya. Na hakuna anayeweza kulilea kanisa ila Roho Mtakatifu. Hakuna, sio elimu za theolojia zinazoweza kulea kanisa, sio mkataba, sio protocol, yani structure, muundo wa kanisa ndio unaweza kulea kanisa. Paulo alisema neno moja katika Wagalatia, mkienenda kwa roho, mkiishi kwa roho, enendeni kwa nini? Kwa roho. Lakini leo mambo ya roho wa Mungu yanaonekana upuuzi. Wengine hata kuomba unawaambia pokea nguvu za Mungu, nashangaa, ushangaa. Anajiuliza mambo haya ni ya kijinga, mambo haya ni ya kipuuzi. Mimi watu walikuwa wananizalau toka Uyole, lakini naamini hawatakuja kunizalau. Bwana ameniambia miaka mitano inayokuja kila mmoja atajua, unaposisitiza nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zina maana gani? Nguvu za Mungu zina maana gani? Leo hii watu wanazalau tunaposema jaza roho wa Mungu, ana pause mbele ya watu, anaona yeye ni mtumishi mkubwa kuliko roho anayetembea. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa bewitched, wamerogwa. Ilifika wakati Wagalatia 3, Paulo anasema kanisa ni nani aliyowaroga? Mlianza katika roho, mnamaliza katika mwili. Na sehemu yoyote wachawi wanapotawala, unakuta watu walianza katika mambo ya nguvu ya roho, lakini sasa wamebaki tu kwenda kusali, wamebaki tu kwenda kufanya vitu, wanahubiri, wanafundisha, wanapokea mahubiri na wanafundishwa, lakini hakuna kitu kinachofanyika cha kiroho. Na ndio maana utakuta sasa makanisa sasa hivi kinachopingwa sana ni mikutano. Na mikutano wanachosema, gharama za mikutano ni kubwa. Angalia shetani alivyo, kwa sababu unapoanza kulogwa haurogwi mguu, unapoanza kurogwa haurogwi sikio, unapoanza kulogwa na logwa akili. Kwa shetani amebadilisha hata namna ya kufikiria. Yale mambo ambayo yangeleta nguvu ndani ya kanisa, shetani anayafanya kwamba ni mambo ya ziada sasa hivi. Angalia tunakokwenda, watu wataanza kuanzisha mahospitali, wataanza kuanzisha vitu vingi. Ni vizuri kabisa, lakini hiyo ni plan B, sio A. A ni A tu, haiwezi kawa B. Injili ndio jambo la kwanza ambalo linatakiwa lifanyike, lakini leo unashangaa ya kwamba watu hawana mzigo na injili. Na hata hivi akili imeanza kuyeyuka. Utakuta kwamba unashangaa nabii anaongea nini? Iko hivi, watu hawana mzigo na injili. Na kwa nini hawana mzigo na injili? Amepofusha fikra. Fikra zimepofushwa. Fikra zimepofushwa.
haikuchakiwa kanisa linapokuwa na mchango aidha wa gari au wa nini, injili inasimamishwa. Sio kweli. Kama mnataka kununua trailer, mnataka kununua coaster, mnataka kununua bus, mnataka kununua lori, chochote mnataka kufanya, kisisimamishe injili. Hapo mtakuwa mmerogwa kabisa, unarogwa. Kwa sababu kinachoanzisha kanisa, kinachoanzisha kanisa sio vitu, wingi wa vitu sio uhai wa kanisa. Uhai wa kanisa ni injili. Mungu hakusema inendeni mkanunue marori yote, alisema inendeni mkafanye injili. Kwa unaponunua lori kwa ajili ya injili, usiache injili. Ni sawa na mtu anayenunua mafuta alafu anaacha maji, kulipia maji, kwa sababu sasa hivi atakuwa na mafuta ya kupaka, basi bili za maji mimi haina haja ya maji ya kuoga. Lakini mafuta yatahitaji maji kwanza. Hata kama una mafuta utahitaji maji. Umerogwa akili kama kwa sababu tu umepata hela ya mafuta, kipodozi cha mikono, kipodozi cha uso, kipodozi cha kiuno umepata. Basi unasema mimi maji silipii, maana kila sasa hivi na mafuta ya kila aina, mafuta ya nywele, mafuta ya kucha, mafuta ya sura. Basi wewe unasema mimi silipii maji. Maji ni maji tu. Yana heshima yake hata kama una kila mafuta. Hata kama una kila perfume. Cha kwanza ni cha kwanza tu. Amwezi mkakubali, lakini niliitwa kushindana na kila mtu ambaye anaenda kinyume na kusudi la Mungu. Na utanikubalia ya kwamba kanisa limelogwa. Wewe angalia, kanisa limelogwa. Na kanisa lingekuwa linakuja pamoja kwa mikutano, migogoro ingechoka wapi? Lakini hata walipokuwa wanakuja pamoja, unakuta kwamba watu hawaombi. Sasa mikutano lazima ianze kufa kama kanisa linakuja ili kula ng'ombe. Unakuta budget ya chakula ni kubwa kuliko budget ya matangazo, manake mkutano umerogwa. Sijui unanielewa ninachokisema. Wachai wanapita humo humo wanafanya na wewe, lakini wanachokifanya ni ili mtakachokifanya kiharibu kisijenge. Sema amina. Amina. Sema amina. Amina. Tabiri juu ya nini? Ya mabinti za watu. Watabiriwe kwa akili zao. Wanaoshona ilizi. Kwa nini Mungu aliandika haya? Kwa nini Mungu aliandika haya? Panapokuwa na roho ya uchawi, hawezi ukaona watu wanafanya walichoitiwa kufanya. Panapokuwa na roho ya uchawi, huwezi ukaona watu wanafanya walichoitiwa kufanya. Maisha ni wito. Kila mtu ameitwa kufanya kitu fulani. Maisha uliotoka kwa mama yako ni wito wa Mungu duniani. Ni wicho wa Mungu. Wachawi kazi yao, wanapewa kuvuruga ulichopewa kufanya usikifanya. Ulichozaliwa kwacho. Na hata ukikifanya usikifanye kinavyotakiwa kufanyika. Kwa sababu sheria ulimwengu wa roho inasema anavyoona mtu ndivyo anavyokuwa. Kwa kama wanataka uwe vibaya, watataka uone vibaya. Na kama watataka ufanye vibaya, watataka uone vibaya. Hiyo ni kawaida wachawi. Hiyo ni kawaida wachawi. Siku moja nilikuwa namtafuta Mungu, Jumapili kama hii, nimeomba usiku kucha sikuona uwepo, nimeomba sikuona uwepo. Akili kaniambia lala tu, leo hali sio nzuri. Nikataa kulala, ndio nasikia sauti ya Bwana inaniambia toka. Umegombana na wachawi muda wote, lakini nilikuwa na wewe, toka. Akanambia ukifika kanisani ishara ni hii, utakapofika tu kuna mtu ataanguka. Utajua ya kwamba yeye ametumwa na kundi la wachawi, yeye ni pamoja na wachawi. Sasa can you imagine, hata akili ya mtu ukatama kwenye jambo zuri analofanya, anafikiri ni yeye. Lakini kumbe elima mchawi alimtia yule moyo Sergio Paulo,
moyo wa kuiacha imani. Wanaweza wakakutia moyo, maana yake wanaweza wakakutia fikra ambazo unafikiri unafikiri wewe, lakini kumbe ni wachawi. Fikra za kulala ibadani, yale mambo ambayo yangefanya kanisa lio na utukufu kabisa siku hizi hawahusishi. Hawaanzi kuondoa vyote, wanaondoa kimoja kimoja, na hawataki unochi ya kwamba ni wao wanaondoa, kwa sababu nguvu yao ni kufunika. Ndio maana unaicho ufalme wa giza, nguvu yao ni kuficha. Na wanaweza wakamchukia mtu anayeona kuliko mtu ambaye ana kipawa. Mtu mwenye kipawa hawamchukii sana kama hawaoni, lakini mtu mwonaji wanamchukia mno, kwa sababu siri yao ni kuficha, nguvu yao ipo katika kuficha. Ndio maana kuna kazi ambayo Mungu amelipa kanisa. Ukisoma Isaya 21 anasema weka mlinzi ayaonayo ayatangaze. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya kanisa ni jicho, nguvu ya kanisa ni nuru. Nuru ya jicho lazima ifike hatua ambayo you are aware, upo katika kufahamu ya kwamba hii ni kazi ya shetani. Sema amina. Unanisikia kwa makini? Unanisikia kwa makini? Wachawi wana makundi. Lipo kundi la kwanza. Kundi hilo huwa linaonekana kama waganga wakubwa au wachawi wanaoweza kujitangaza kabisa, mimi ni mchawi, wale ni link ya juza. Lakini kundi la pili ndilo linalotuathiri sana, ambalo ni la wachawi wanaojificha. Lipo kundi la tatu la wachawi wasiojijua, lakini naongelea kundi la pili la wachawi wanaojijua, ambao mara nyingi wanafanya mikutano usiku. Andika, mara nyingi ni watu wa karibu na wewe kwenye familia, kwa sababu kazi ya mchawi lazima ajue jina lako, lazima ajue ulizaliweje, lazima ajue uwezo ulio nao. Kama ni uwezo wa kulima, kama ni uwezo wa uongozi, kama ni uwezo wa biashara, una uwezo wa kufanya vizuri sana kwenye biashara, mchawi lazima ajue. Na kwa sababu hiyo, hakuna mchawi anayeweza kuloga pasipo kujua jina lako. Mara nyingi atalijua jina lako, na ili alijue jina lako lazima mpate mtu aliye mchawi wa karibu na familia. Hata ukikataa, mwingine anasema mimi familia yetu haina wachawi. Sikiliza, Yesu alisema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Maana yake mchawi lazima atatoka kwenye mtaa uliopo, mchawi lazima atatoka kwenye familia uliopo, mchawi lazima atatoka kwenye kanisa ulilopo, kwa sababu ndio watu ambao unaweza ukaimba nao kwaya, ukawaambia chamani mimi nataka nimuoe fulani, unaeleza wale watu wanaweza wakapata ukaribu wako. Kwa sababu watalogeje mahusiano yako kama wajui hata unaenda kumuoa nani? Lazima wamjue na wamfuatilie usiku, anaishije na ana udhaifu upi. Kwa mfano, mtoto mmoja aliyekuwa anatumia peni au kalamu ya maajabu kufaulu, ilikuwa miaka mitano. Baada ya miaka mitano ilibidi atoe kafara sasa ya thawabu ya ile peni kama walivyokubaliana kwenye uchawi. Ilipofika miaka mitano imetimia, akaitwa kuzimu kwenye vikao. Na alipoitwa kuzimu, wakamwambia kama utaki kufa wewe, aidha umtoe baba au mama. Umtoe baba au mama, otherwise wakamwonyesha hilo kaburi, kaburi hilo utaingia wewe. Wakati anajifikiria, akashangaa yupo ndani ya lile kaburi ghafla na anaanza kushuka. Kwa ilibidi afikiria haraka, akasema baba yangu namtoa.
Aliposema baba yangu unamtoa, rafiki yake akapewa kazi, rafiki yake kwenye uchawi ambaye anafahamu kwa, akapewa kazi jinsi ya kumua baba yake. Kwa wachawi wakajadili tutamuweje. Wakaangalia madhaifu mengi ya yule baba hawakuyaona. Yule rafiki yake akasema ana udhaifu wa asila. Yeye apendi uchafu, kwa tukipitia asila tutamua vizuri. Kwa yule baba alikuwa ametengeneza bustani nzuri kwake ambayo ilikuwa ina mazingira mazuri ya kuvutia. Kwa wachawi wakamchuma mlevi mmoja wa mtaani hapo hapo. Akaenda akajisaidia kwenye zile bustani na akachola na vinyesi. Alafu sasa wao wakatumia asila ya yule baba. Baba yule akatoka kwa asila akampiga mlevi. Kwa kuwa alikuwa ameshamwandaa yule mlevi, mlevi yule akachukua kitu kama chuma kizito akamgonga tu kidogo yule baba. Wanza kidogo sana kwa sababu ni kama alikuwa anaanguka. Na sehemu aliyomgonga uwezi ukafu kwa sababu alimgonga tu hapa. Angemgonga kichwani sawa. Lakini kumgonga kidogo hata hapa kuchubuka, yule mzee akafa. Unaona? Watatumia watu wa karibu kukusoma. Aidha kuleta ulemavu au kuleta kifo. Aidha kuleta roho ya sala au kuleta roho ya kukataliwa. Sema amina. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Kati ya vitu ambavyo utavipata ukiwa na uhai katika roho yako ni chuki kwa ndugu zako. Wanaweza wanaokuchukia wasio wachawi, ila mchawi amekaa pembeni kwenye huo ukoo anawapa chuki kwa sababu wewe ndio wakuwasaidia. Mara nyingi yule mtu aliye msaada, wachawi watamtengenezea picha ya tofauti. Wanapenda kutazamisha watu tofauti. Wachawi wanapenda kuwafanya watu waumie, watu watanyikiwe, watu wasielewe kwa nini yanawapata na wapata. Kama wataua mara nyingi ni kwa sababu kunahitajika kafara. Lakini mchawi ni sawa na mtu aliyemweka panya anamtesa. Anamtesa yule panya taratibu tu, anamchoma choma. Wachawi watakuweka kwenye mashimo yao, watakuweka kwenye nyavu zao, watakuweka kwenye nyumba zao za kufungwa. Wanakutesa kila usiku ili mchana yako iwe mateso, viki, kuchanganyikiwa, kukata maa. Lakini wamekushika, wamekuweka kamba. Wamekushika, wamekuweka kwenye boxi, kwenye chupa, kwenye chungu chao. Na kila usiku anakuja yule ambaye tunachezea afya yake. Anaendeleaje? Kwa hata kukua watakuwa baada ya muda. Ukiona hivi wamesababisha ajali ni kwa sababu tukure wanahitaji nyama na damu za watu. Na nyama wanakula kwa sababu ule uhai wa mtu unasababisha uhai wa uchawi wao uendelee. Lengo la wao kula nyama na damu za watu ni ili uhai wa kichawi ulio ndani yao uendelee. Ndio maana hata wanapoanzishwa, wanapokuwa initiated, wanapounganishwa na uchawi, mara nyingi wanashiriki damu na nyama ili ule uchawi uingie kirahisi. Ni lazima wakulishe nyama ambayo wanakuwa ina uwezo wa kubeba uhai wa kichawi, damu inaweza kubeba uhai wa kichawi, kwa sababu kama Biblia inavyosema katika Mambo ya Walawi, uhai wa mwili upo katika nini? Damu. Kwa lengo lao sana sio kuua, lengo lao ni kutesa. Na hii mchawi anaona ukifa ni mapema sana. Mchawi anaona ukifa ni mapema sana, atataka umie. Lengo lao ni suffering, lengo lao ni kumuumiza mtu. Na wanamuumizeje mtu? Wanamuumiza kwa kuondoa kile ambacho Mungu amempa. Kwa mfano, wakiondoa tumbo la uzazi wakakupa tumbo feki, unashindwa kuzaa,
utakuwa unaumia sana Rahama, mume wako anaufariji kwamba ah, mimi niko sawa kuishi na wewe Rahama, huna mtoto. Lakini utakuwa unajiuliza, hivi nitaishi maisha yote pasipo mtoto? Kama ni wa kiume wakichukua nguvu za kiume, utakuwa na mateso sana, kwamba itakuwa hata kama mke wako hana shida. Kama ni mfanyabiashara wamechukua faida yako, utakuwa na maswali mengi sana, kwamba hizi faida nitakuwa nafanya tu biashara, ninakopa alafu sioni faida. Kilicho nifanya ningie kwenye matatizo mimi, watu wengi nao wakopesha hawanilipi. Ni nani aliyowafanya unaowakopesha wasikulipi? Kwa sababu unaangalia matokeo, uangalie chanzo cha matokeo, na ndicho shetani anataka. Na kama kanisa, nisikilize, kama kanisa lingekuwa linaangalia chanzo cha matokeo, kuomba, kuomba, unapoijua roho ya uchawi, kuomba utaomba. Ndio maana anasema hatukosi kuzijua hila za shetani, asije akapata kutushinda. Lakini kwa sababu hatujui hivyo, mara nyingi matatizo yanayotupata tunayaongea badala ya kuombea. Narudia tena, sema amina. Amina. Kwa kuwa hatujui chanzo cha matatizo yetu ni uchawi, sema amina. Amina. Sema amina. Amina. Tunayaongea yale matatizo badala ya kuombea. Hasa binti mmoja alikuwa analogwa na mwenzake secretary. Kila bosi akimwambia kwamba nakuhamisha kazi, anaenda kumhadisia, yani bosi mimi ananichukia sijui nini, na ananiambia naenda kuhama kazi. Kumbe anayemhadisia ndio anayemloga. Alikuwa anachukua mazingira mazuri, pole, twende tukale sehemu fulani, anamlipia na chakula. Kumbe chakula anachomlipia amekiroga. Anakula, akila anashangaa amefanya blanda nyingine, bosi amekasirika. Sasa hivi sio tu ninakuhamisha kituo, ninakushusha na cheo. Anaenda tena kwa mwenzake, yani nimefanya nani kosa dogo tu, cheo amenishusha na mshahara nimekatwa hela nyingi sana. Mchawi anaonyesha sura ya malaika, pole sana, jipe moyo, ngoja nitakuletea na hela fulani ikusaidie, maana mshahara wako umeshuka. Rafiki huyo anamletea hela, lakini kumbe zile hela zimenuiziwa, zina uchawi. Alipopokea zile pesa, ndio bosi anasema, kwanza huna haja wewe, tunakuondoa kazini. Kumbe fedha zilinuiziwa ya kwamba asiwepo kazini. Kwa taratibu hawaanze kufukuza kazi ghafla. Ghafla umefukuzwa mwalimu, umefukuzwa mwashi. Hapana, wanaanza taratibu. Na anayefanya ni mtu anayekujua, na maana nyingine unamwamini. Unisikilize ninachoongea, naongea lugha ya kinabii uchaelewa. Kanisa lolote linaloshambulia vijana halina maisha ya kesho, hata kama wazee walifanya vizuri kiasi gani. Sasa unaweza kusema amina, sema amina. Amina. Kanisa lolote linaloshambulia nini? Vijana. Halina kesho, litakufa wakati wote. Litakufa wakati wowote. Litakufa wakati wowote. Mimi Mungu amenijalia kitu. Mtu akiwa na kitu kizuri, nipo tayari kukanimikia. Mwingine mbaya nimempa gari, nimempa gari mimi. Baada ya kuona na huduma nzuri, nikampa gari. Kasema kati ya magari yangu, ngoja huyu achukue. Na kweli sasa hivi anatumika vizuri, anaenda vizuri. Lakini ninashangaa watu walivyo na wivu wa kutumishi. Na mimi watu wao wananitafsiri tofauti, hata wanaonijua. Siko kama wanavyofikiri. Siko kama wanavyofikiri, naongea mbele za Mungu aliye hai, siko kama wanavyofikiri, siko kama wanavyofikiri. Kinachoniumiza ni kwamba siku hizi watu wanatengenezeana mazingira kwa sababu ya kulogwa, kuua vipawa. Leo hii vijana wengi wanatamani kuinuka makanisani. Akianza tu kuwa wa moto, ameitwa. Mzee wa kanisa mchawi anaenda wa mchungaji. Yule kijana na kiburi sana. Mumwangalia hata kama nguvu ya Mungu inashuka kwake. Kwa kijana anapewa mashtaka, na kwa sababu mashtaka ya kichawi yanaharibu moyo. Unaona anaacha maombi. Wale wazee wa kanisa wachawi wanafurahi. Hey, alikuwa anataka kutuletea nini huyu? Tumeshamzima hapa.
Kuna kuta wa injilisi hamna kanisani. Vijana wengi wanawaza tu kuoa. Ukiona vijana wanawaza kuoa, wamerogwa. Nakwambia wamerogwa. Kijana anapowaza kumtumikia Mungu ndio yupo sahihi, kwa sababu Biblia inasema mkumbuke mume wako siku za ujana, sio mkumbuke mpenzi wako. Naongea ukweli. Ndoa ni ziada utapata baada ya kufurika kumtumikia Mungu. Hata kama hautakuwa mchungaji, lakini tumika, tengeneza kwaya, tengeneza timu ya washuhudiaji. Hata kama sio mchungaji, fanya kitu. Kila mtu ana kitu cha kufanya anapoitwa kwenye mwili wa Kristo. Leo vijana wanawaza kumwangalia nani ana mashavu ya Kisukuma au ya Kinyakyusa. Umeelewa? Kwa ile nguvu imekufa. Unakuta vijana wanaona tu kazi za huduma ni za wazee. Wakiniona kama mimi hapa, wanachanyikiwa kweli. Kwanza wanakuwa na maswali matatu ambayo sitakwambia. Ninafahamu haya maswali. Lakini wanachanyikiwa kwamba hivi inawezekana kumtumikia Mungu ukiwa kijana? Uchumi utakueje? Na kesho yangu itakueje? Ndio maana miaka ile ya 90 nilipokuwa nakuwa ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kanisa letu halina vijana wengi wanaoinukia kumtumikia Mungu. Lakini kwa nini? Kwa sababu wachawi wameingia. Kila kijana akianza kutengenezwa na Bwana, ameanza maombi ya kufunga, ni mwombaji. Oh, sijui ameanza kuhudumu. Akianza kuhudumu, unaona, hata kama alihudumu vizuri, wanakuja wanakusanyika. Uliona pale alichoongea ni cha hatari sana, asipewe nafasi tena huyu. Baadaye kumrekebisha, alafu wamwangalie tena, wanamzima kabisa. Na Biblia inasema msimzimishe roho. Na roho Mungu anataka akae kwa wingi kwa vijana. Kwa utaona uchawi una athari. Hatuna kesho kama hatutawashughulikia wachawi. Kwa sababu tusipowashughulikia wachawi, hata namna ya kufikiri kwetu haitakuwa sawa. Na nimekuja kugundua tatizo la kufikiri ndio tatizo kubwa kuliko yote. Kama mtu ni maskini wa fedha, anaweza katajirika wakati wote. Lakini kama mtu ni maskini wa mawazo, ni ngumu kuja utajirika. Atakuwa maskini siku zote kuliko matatizo yote. Kwa sababu fikra ndio chemichemi za moyo. Na hakuna ulichoambiwa ulinde kama fikra. Kwa sababu ndio chemichemi za moyo. Linda moyo wako kuliko vyote. Wachawi mara nyingi wanaharibu akili. Wanaharibu mfumo wa mtu kufikiri. Sema amina. Amina. Sema amina. Kanisa haijalishi linafanya mikutano kiasi gani, likikosa mfumo wa kufikiria maombi. Sisemi kwaya zisiime, ila kuwe na mgawanyiko wa departments, kuwe na setting nzuri. Sasa hivi fuatilia, kama una ufahamu mzuri utasema ila ni kweli mikutano mingi tunafanya ni kwaya. Kwa sababu hatuna magrupu, kwamba grupu la maombi Sonyanga, ila tuna kwaya ya Sonyanga. Hapo hamja kubali kwa sababu unanikubalia? Asante kama unanikubalia. Kwaya ya Igurusi Magharibi. Na kwa sababu hata majirani wetu ni wazuri, wanatusupporti kwaya, sio maombi. Kama kwaya Morevian itakuja, ni kwaya. Hauwezi kupata mwimbaji eti mwombaji wa Morevian amekuja usupporti Revival wafanye mkutano. Lakini kwaya shetani rahisi kuachilia kanisa amwende. Ila Yesu alipogafirika siku ile mpaka amewapindulia watu meza, hakugafirika kwa sababu walikuwa waimbi. Hakugafirika kwa sababu walikuwa wafanya ibada. Walikuwa wanafanya. Ila aligafirika kwa sababu waliacha sala. Waliacha maombi. Akasema nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Sio tu ya ibada, nyumba ya sala.
sio mfumo tulionao kanisani. Ah, Biblia inasemaje na sisi tunafanyaje leo? Sisi tulipoanzisha mfumo wa nini? Wa maombi. Kwaya yetu haijawahi simama moja wa moja. Kwa sababu wengi wanaoingia kwenye kwaya ni wajumbe. Wengi ni maagent. Ukiwawekea maombi kwamba kiongozi wa kwaya, ninataka maombi yasiyo ya kawaida ya kiasi cha kutoa pepo yawe yanafanyika kabla ya zoezi ya kwaya, utaona kama wote watajitolea kuimba. Na mchawi yoyote ni mtumiaji mzuri wa nafasi, hawezi akaiachia nafasi ya kwaya kwa sababu inampeleka madhabahuni. Na kama yeye ni nyoka yuko madhabahuni, nini mnakipata ninyi anapowahudumia nyoka? Na kama yeye ni mbwa mwitu yuko madhabahuni, nini mnakipata mbwa mwitu anapowahudumia? Hawawezi wakaacha nafasi zozote, ziwe za uongozi, ziwe za kuhudumia, zinazowapeleka madhabahuni. Kwa sababu madhabahu inawagusa wote. Kama hapa ninahubiri, ninawagusa wote. Nikiwa na kitu kibaya, kitawaharibu wote. Nikiwa na kitu kizuri, kitawapata wote. Wanawinda nafasi inayowagusa wote, isiwe nafasi ya mtu sahihi. Ndio maana watatengeneza mazingira kwamba kila mtu hata asiye sahihi aipate nafasi. Wanapokuja ugundua wameshindwa, sema amina. Amina. Watatumia namna yote kumwondoa anayewashinda. Sema haleluya. Amina.